Thank you so much, Papa, for being here today. Asante sana baba kwa kupata nafasi ya kuwa hapa leo. I'm so blessed to be on this altar. Nimebarikiwa sana kuwa katika hii madhabahu. And I praise God for the grace of God upon your life. Na ninamshukuru Mungu sana kwa neema iliyo katika maisha yako. I connect in the name of Jesus. Najiunganisha katika jina la Yesu Kristo. Amen. I'm from Poland. Natokea Poland. But originally from Tanzania. Lakini kwa asili natokea Tanzania. Poland is a country in Europe. Poland ni nchi ambayo iko Ulaya. This is a Catholic nation. Ni nchi ya Kikatoliki. And God called us in Poland. Na Mungu alituita katika nchi ya Poland. To preach the gospel there. Kuhubiri injili kule. And God has been using us in the prophetic ministry in Poland. Na Mungu amekuwa akitutumia katika huduma ya kinabii tukiwa Poland. And recently, na hivi karibuni, Honorable was in America. Mheshimiwa alikuwa Marekani. And I saw he's in America. Nilimuona akiwa Marekani. I've been following him for many years. Nimekuwa nikimfuatilia kwa miaka mingi. I spoke to Pastor Davy. Nikaongea na mchungaji Davy. I want to talk to Papa. Nikamwambia nataka kuongea na baba. I want to connect with Daddy there. Nataka kujiunganisha na baba. So I had few minutes talking to him. Nikapata dakika chache za kuzungumza naye. And when he spoke to me, he said, na alipoongea nami akaniambia, I see the nation where you are. Ninaona taifa uliko. And he said, this nation needs another level of anointing. Na hili taifa linahitaji kiwango kingine cha upako. And I said, that is true, Daddy. That is what we need here. Nikamwambia hiyo ni kweli baba, ndicho tunachokihitaji hapa. He prayed for me. Na father, he prayed for me. Aliniombea. And from that day, na that was like a seed in my heart. Kuna kitu nikakipokea kwenye moyo wangu. And I was remembering the words he spoke to me. Na nikawa nakumbuka maneno aliyoniambia. And I said, we are doing the ministry here. Nikasema tunafanya huduma hapa. We have a lot of obstacles. Tuna changamoto na vikwazo vingi. We need ngurumo ya upako here. Tunahitaji ngurumo ya upako hapa. And we started doing the process to see how can we have him to come to minister to Poland. Na tukaanza mchakato wa kuangalia namna gani anaweza akaja na kutudumia Poland. Because I know his presence in Poland is going to change the entire nation. Ni maana ninajua uwepo wake katika nchi ya Poland itabadilisha nchi yote. I took his video. Nikachukua video yake. And I showed to people. Nikawaonyesha watu. And people they asked a question. Na watu wakauliza swali. Is he a president? Ye ni raisi. Or a man of God? Au ni mtu wa Mungu. I said, this is a man of God. Nikamwambia huyu ni mtu wa Mungu. He's not just only a man of God. Yes, sio tu mtu wa Mungu. But he represents the kingdom of God. Lakini anawakilisha ufalme wa Mungu. So if you want to see the kingdom of God, hivyo kama unataka kuona ufalme wa Mungu, look at this man. Angalie huyu mtu. And people were wow. Watu walikuwa wanashangaa. I said, look at him. Nikamwambia muangalieni. Number one. Moja. No stress. Hakuna mawazo. You know, there is a reason to connect with him. Hakuna kila sababu ya kujiunganisha na mtu kama huyu. No stress. Hakuna mawazo. He ministers peacefully. Anahudumia kwa urahisi na kwa amani. Maneno machache, kazi kubwa. Few words, great works. I pray for people. I pray for people. Naombea watu. I prophesy for people. Na hapo watu unabii. But I never but doing that? No. So I brought this video. Hivyo nikaleta hii video. And people, they start looking at this video. Na watu wakaanza kuitazama ile video. So this is another level. Wakasema hii ni kiwango ngazi nyingine.
I said, we need this man of God here. Nikasema tunamhitaji huyu mtu wa Mungu hapa. The same way Joseph was needed in Egypt. Kama ambavyo Yusufu alihitajika Misri. We need this man of God in this nation. Tunamhitaji huyu mtu wa Mungu Poland. Because he carries solution. Kwa sababu anabeba majibu. And this was the reason. Na hii ndio sababu. We start planning to see how we can have him to come there. Tukaanza kupanga namna ambavyo tunaweza kusababisha awepo pale. And while planning, na wakati tunapanga, I said I have to go there first. Lazima niende kwanza huko. I want to go there. Nataka niende huko. To connect. Nikajiunganishe. To receive. Nikapokee. To come with this fire. Nije kwanza na huu moto. To start preparing the way. Nianze kuandaa barabara. With this anointing. Na huu kwa huu pako. Which is advanced. Ambao ni wa hali ya juu. That's why I'm here today. Ndio maana niko hapa leo. I came to receive. Nimekuja hapa kupokea. So I can go back with this fire. Ili niende na huu moto. To bring change in that nation. Nianze kuyasababisha mabadiliko kwenye ile nchi. And when he comes to Poland. Na yeye atakapofika Poland. People will have already the atmosphere. Watu watakuwa tayari wameingia kwenye ule uwepo. Of this anointing. Wa huu upako. Glory to Jesus. Ah, utukufu kwa Yesu. I'm so glad. Nina furaha sana. And I'm so blessed. Na nimebarikiwa sana. To be here today. Kuwa hapa leo. One thing I like about you, Baba. Kitu kimoja ninachopenda kuhusu wewe, Baba. Yes. You are not selfish. Wewe si mchoyo. Because if we look around here, we have men of God. Kuangalia watu wengi walioko hapa. I saw one YouTube video here. Niliangalia video moja ya YouTube. Apostles and pastors, bam, bam, and people, boo! The same anointing is operating in them. Watumishi wa Mungu, wa mitume, pastors wanapokea upako na upako huu wanaotendea kazi. So daddy is not a selfish. Nikagundua yeye si mtu mchoyo. He doesn't care. Ajali sana. It's about the kingdom of God. Anajali maslahi ya ufalme wa Mungu zaidi. A man is from God. Na unamjuaje mtu ametoka kwa Mungu? Look at his sons and daughters. Angalia watoto wake. Are they anointed? Wana upako? Because the anointing from God is always generous. Kwa sababu upako kutoka kwa Mungu siku zote huwa una ukarimu. And I am in that house today. My dad is generous. Na nimefika katika nyumba hii hapa na nakiri baba yangu ni mkarimu. Thank you so much for that. Asante baba kwa ajili ya hilo. It's a blessing. Ni baraka. And I thank God for being here. Na namshukuru Mungu kwa kuwa hapa. So I represent my church here today. Na wakilisha kanisa langu hapa. All they send greetings. Wanatuma salamu. And one day we will come all the church. Na siku moja tutakuja kanisa zima. Amen. So you still want me to come to your country? Kwa hiyo bado unahitaji nije katika nchi yako? You want this anointing to come to your country? Unahitaji upako uje kwenye nchi yako? Yes. Are you serious? Unamaanisha? Very serious. Are you serious? You unamaanisha this anointing literally to come in Poland? Yes. Unamaanisha unataka upako kama ulivyo uje Poland? You know the heavens of Poland. Unajua mbingu za Poland just shut down, closed spiritually. Zimefungwa katika ulimwengu wa roho, zimefungwa. That's true. It needs like this super anointing to go through so it opens. Unahitaji upako mkuu kama huu uende uingie katika ile nchi ili mbingu zake zifunguke. Amen. Amen. So you want this anointing. Yes sir. Kwa hiyo unahitaji huu upako. Come here. Sogea karibu. You see, when you are with the man of God with the anointing, wakati uko na mtu wa Mungu mwenye upako, you have the anointing. Unao upako. Hebu nataka eneo hili hapa msimame. Simameni.
Mimi nataka kupita hapa na huyu. Nguvu ya Mungu itawaangukia watu. I want to go in the midst of the people, me together with him, and the power of God shall fall upon the people. Wewe uliona ile ya kufanya mguu hivi. Eh? Sasa hiyo haitakuwa hivi. Twende tutembee. Nguvu ya Mungu. Let's go. Let's walk. Angalia. Pokea nguvu ya Mungu. Pokea. Angalia watu wanapokea nguvu ya Mungu. Angalia. Look at this. Look at this. You see? Look at it. Let's go. Angalia. See? This is for you. This anointing is for you. Pokea. Okay. Angalia. Look at this. You are not even doing anything. It's just flowing. Angalia. Pokea. Angalia. Look at this. You see? You've never seen something like this. Hujawahi kuona kitu kama hiki. Now this is what we call advanced anointing. Na hii ndio tunaita ngurumo ya upako. Now these people have received something now, not from me but from you. Hao watu wamepokea kitu sio kutoka kwangu, kutoka kwako. Ni kwa sababu nimepandikiza kitu ndani yako. This is more powerful. See? Now I want you to lift your hands like this to these people. Look. Nataka unyoshe mikono yako kwa hao watu. Look at this. See? Angalia. See? This is anointing of God. That's it. So I wanted you to receive it. Nikuwa nataka upokee upako. I wanted you to receive it so that you can have a reason to share that you've seen God in person. Nataka uone upako ili uweze kuwashirikisha watu wengine ya kwamba umemuona Mungu kwa binafsi yako. So the anointing, the advanced anointing, hivyo ngurumo ya upako, is the power of God in simplicity. Ni nguvu ya Mungu katika urahisi. Without using human struggle. Bila kutumia nguvu za kibinadamu. That's another level. Na hiyo ni ngazi nyingine. There are levels that you have to use everything, even to slap a person. Kuna ngazi ambazo unatumia kila kitu hata kumkata mtu kofi. Those are also some levels. Hizo ni ngazi pia. But there are some levels where you just sit. Lakini kuna ngazi zingine ambazo unaweza kukaa tu. And things begins to happen. Na vitu vinatokea tu. So the anointing you have received today, hivyo upako ambao umepokea leo, is the elementary. Ni upako wa awali. So that when we are in your country, ili tutakapokuwa katika nchi yako, that will be the real level for your country. Hiyo ndio itakuwa nafasi halisi kwa ajili ya nchi yako. But what you have received now, lakini kile ambacho umekipokea sasa, is enough to do wonders. Ni kinatosha kufanya maajabu. You can even create your own country with what you have just received now. Yani kwa hili unaweza ukatengeneza hata nchi yako mwenyewe. This is so powerful. I release so as it was conferred to me by Jesus Christ. Ninaachilia kwako kama ilivyokusudiwa na Yesu Kristo. Receive. Pokea. Receive. Pokea. Receive. Pokea. Receive. Pokea. Receive. Pokea. And that's the beginning of great things. Na huo ndio mwanzo wa mambo makubwa. As it was conferred to me by Jesus. Kama ambavyo imethibitishwa kwangu na Yesu Kristo. And so I have given.